kiburi, kwamba unapotembea wewe katika maisha yako huo umeshajiandaa, umeshakata tiketi, unachongojea ni muda tu ufike ukunduka. Na Imam Hussein alipotoka Madina kupitia Maka kwenda Kufa, anajua anakwenda katika kifo. Kwa hivyo alikuwa tayari kishajiandaa. Mimi na wewe tumejiandaa kwa namna gani? Tuko tayari? Au tuna sala za kawa miezi mitatu hatujazilipa bado, na bado wala hatuna haraka, tunahisi bado tuna nafasi. Una somo zako zilizokupita 3, 4, 5, 10, unahisi bado una wakati, utazilipa tu. Una haki ya mtu ambaye ukirejesha unajua wewe na Mungu tu, lakini unahisi iko siku utarejesha. Lini? Hujaamua bado. Katika hali kama hiyo, ujajiandaa kwa ajili ya kifo. Kujiandaa ni kukinya kila kitu, kuhakikisha unakuwa safi, uko tayari kwa ajili ya kuondoka. Hiyo ndio madrasa ya Karbala. Lakini vile vile jingine ni umuhimu wa hijabu. Kwa haraka haraka tunaona Zainab pamoja na hali aliyokuwa nayo nzito, na wanawake wa nyumba ya Mtume walivuliwa hijabu zao. Ilikuwa inatosha kwamba ni dharura. Umevuliwa hijabu mwanamke, umetenzwa nguvu, Mungu hatukuhisabu kwa hilo, lakini hakikutosha kwa Bibi Zainab. Imagine mwanamke ambaye ni nyumba ya Mtume hakuwahi kutoka kichwa wazi, leo hii wanapita barabarani, kila mmoja anashuhudia wako vichwa wazi, wanatembezwa barabarani. Wewe uko tayari mke wako kwa hali kama hiyo? Mtaa mmoja tukwenda wapinde makosa raha, hasa ikiwa wewe ni Muislamu, una ghera na duniani. Siwezi kutolewa mji hadi mji mwingine, nchi hadi nchi nyingine, masifu na watu wakawa wanatoka nje kama maonesho kuangalia. Ilikuwa ni hali nzito sana. Jana hapa mmeambiwa moja katika misiba mikubwa ilikuwa ni hili. Mtu ambaye hana heshima anaweza akaona ni jambo la kawaida tu, si haya mambo ya kila siku. Mwanamke ile aonyeshe nywele zake ni nzuri, hata akivaa hijabu anatoa kidogo zionekane. Sasa katika hali kama hiyo, tunajifunza vile vile kwamba madrasa ya Karbala inamfundisha mwanamke wa Kiislamu kwamba hijabu ni muhimu, na Bibi Zainab katika vitu alivyovifanya ni kuomba watoto na wanaume wakae mbele kama kinga, wakae mbele wawakinge wao, wakae mbele wawakinge wao, ili angalau watu wasiweze kuwaona, wao wawe ndio hijabu kwao. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuwafanya watoto kuwa ni kinga na hijabu kwa wanawake wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe na mafunzo ya Karbala ni mengi sana, yakiwemo mafunzo ya umoja, masala ya muamala na mayatima kama tutakavyoona, na mafunzo mengi sana ambayo tunaweza kujifunza kutokana na tukio la Karbala. Kwa mara nyingi tunasema kwamba hakuna haja ya kusema kwamba ya laitana kunna maakum fanafuza fawzan adhima, kwamba leita tungekuwa na wewe sisi sasa hivi tuko na Hussein. Ala min nasirin yansuruna, sisi ni nasirun, kunusuru maadili mema. Na huu ujumbe aliotoa na mafunzo aliotoa Imam Hussein, tayari utakuwa na Imam Hussein. Kwa hivyo mwisho kabisa, kama nilivyosema kwamba tutakuwa na maudhui mengine, lakini haya tuliyoyazungumza kwa muhtasari tumeandika, na inshallah pengine Sheikh atawatolea kopi, mtapata tangu mwanzo tulivyoyazungumza na mifano tuliyoitoa, inshallah mnaweza mkasoma kwa utulivu mkafaidika inshallah. Kwa hivyo mpaka hapa, nas'alullaha al-auna wa at-tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Oh, I'll be thine now.
الله أنا يا الله الله يا نور بارك بهذا الدار ومليه بلونس الله أنا